2017 wakati koti iliamua Uhuru Muigai Kenyatta apishwe, kuna watu walijitokeza na wakasema wamefungua mwisi. Yesu akasulubishwa. Na wakati siku hiyo tulikuwa tunajua Maraga ndio alikuwa mstari wa kwanza mtu wa kanisa, lakini kulibainika ya kwamba wamefungua mwizi wakasurubisha Yesu. Kwa hivyo kulisemekana ya kwamba Raila ndio alikuwa Yesu, mwizi alikuwa Uhuru. Na wakati huu tumegojea uamuzi. Mother Kome alisema ya kwamba apeanwe kwa Mungu, watu wamuombe wakati wanaenda kufanya judgment. Ni gani itamfuata nyuma kutokana na uamuzi wa siku ya leo? Wanaweza amua irudiwe, wanaweza amua William Ruto it is apishwe. Ni maneno gani ama ni vurugu gani sitatoka kutoka kwa walio shindwa? Mimi sina ingine isipokuwa kumwambia tugoje tusikie. Tumesalia 45 minutes. Tugoje tusikie uamuzi. Lakini ni vizuri kutii na kuweka amani ndani ya nchi yetu.